Kwa pesa yako hii ya kushukwa-shukwa, ya kupapaswa-papaswa, ya kuzini-zini, ndo uje tutatiza Kali Street kwa sababu unaona si Waislamu tuna shida sana, tuna dhiki sana, au ndo unajikosha sana? Unafikiri zako unaweza kujikosha matatizo ambayo madhambi yako ambayo unafanya mwaka mzima? Labda mimi nikushauri kitu. Hiyo zaka bora ukusanye uende kafanyie mambo yako mengine. Na si hivyo ambavyo umekusudia wewe. Dini ni imani. Dini ni matendo yako. Si unanielewa? Sasa hiyo hela bora ukusanye ukafanye mambo mengine. Dini ya Mwenyezi Mungu sio dini ya mzaa. Unaposikia jana tu Firdaus watu wanasaga lumba ili kufika huko. Si unanielewa vizuri? Au unafikiria Mwenyezi Mungu anaongoa kwa zile zako unazongoa katika mabao? Yaani kabisa umetoka nyumbani kwako unakuja kuleta hiyo zaka unaleta mimi zaka hiyo. Ila ya alamu hiyo. Fazili bana. Nimepeleka zakati fitri ila amekataa. Kwa nini amekataa? Hebu kutokana na fasili. Kazi gani unafanya? Mimi ni kwa hiyo ulipokataliwa ulijisikia? Sasa ikiwa kama kweli kwa Muislamu kufanya kazi kweli astahili, lakini mpaka umejikusanya ukasema kwamba nataka kutoa zakatu fitri, ni namna gani unavyopenda dini yako au si ndugu yangu? Sasa ikiwa sasa umetafutiwa sehemu nyingine ya kufanya kazi badala ya hiyo, maana inaonekana kama unafanya kwa sababu pengine zimekubana. Sasa ikiwa umetafutiwa sehemu ya kufanya kazi, upo tayari? Nitashukuru ustazi. Nitafurahi sana. Kwa sababu hata dini yangu mimi najua kabisa hairuhusu kufanya vitu kama hivi. Na mimi sasa nitafanyaje? Sina jinsi. Kwa hiyo nafanya tu ili mradi tuishi vizuri na familia yangu. Lakini najua kabisa dini imekataza na Mungu apendi. Sasa nitafute. Na hapa kunipata ni pale pale msikitini. Ukifika utauliza ustazi Sudi. Utanipata. Ndio pahala nitakupeleka. Sehemu nzuri tu ambayo utafanya kazi. Nadhani na kwa vyovyote vile utapokelewa tu sababu ni mtu ambaye mwenye heshima zake na anikubali sana. Sawa. Ha? Usikose, nenda kapumzike. Hii itafika pahala pake na utafanya mambo inayostahili. Sawa. Nashukuru. Asante.